Mtazamaji, waziri wa nishati Uganda Jumatano aliwasilisha mswada katika bunge la taifa hilo ili kuipa haki za kipekee kampuni moja kutoka taifa la Bahrain kwa jina Vital Energy kuwa mwagizaji wa kipekee wa bidhaa za petroli katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki, na hivyo kukataa makubaliano ya awali kati yake na Kenya. Uganda imekuwa ikiendeleza makubaliano ya kununua mafuta na bidhaa za petroli kutoka kwa mashirika mbalimbali ya Kenya, na hatua ya kuagiza mafuta kutoka kampuni ya Bahrain ni ishara tosha kuwa warafiki wa mafuta kati ya mataifa hayo mawili jirani umeingia dosari. Duru za kuaminika zasema kuwa Uganda imekasirishwa na hatua ya Kenya kutoweka wazi mazungumzo kuhusu mpango wa mafuta kati ya serikali na serikali, kati ya Kenya na nchi mbili za warabuni, kulingana na muktasari wa mkutano ambapo uamuzi ulichukuliwa wa kukoma kutumia bidhaa za petroli za kutoka Kenya. Kwenye mkutano iliyofanyika wiki iliyopita na Jumatatu wiki hii, wawakilishi wa wizara ya nishati ya Uganda, kampuni ya kitaifa ya mafuta ya Uganda ukipenda UNOC, na wauzaji mafuta walisema uamuzi wa Kenya kuendelea na makubaliano ya mataifa ya Arabuni unaiweka Uganda na raia wake katika hatari ya kutumia bidhaa ambazo sio sahihi, hivyo basi kuhatarisha maisha yao. Shehena ya kwanza ya mafuta Uganda kutoka kampuni ya Vital ya Bahrain inatarajiwa nchini Uganda Januari 2024, huku ukiwa na madai kwamba meli zilizokuwa zimeagizwa na Kenya kubeba bidhaa za petroli ili kusambazwa kuelekea Uganda sasa zimekwama baharini, kwani hakuna pa kuelekeza mafuta hayo. A lot of friends call me and they tell me about them trying to go to other petrol stations and they cannot get fuel, and a lot of cars have actually been parked right now. It is a very big situation, not just a job. Yesterday I was in one of the suburbs around Kampala and I took a liter of petrol at 12,000. Yes, 12,000, and I was really like, hey, what is going on in the country? It's too high. I've never seen the prices of fuel going high to that extent.